Mimi naitwa Jeroge. Wa Soweto. Jina ingine ya mtana iko wanatambia na unajua. Sawa sawa. So niko huko. Mimi ndio Jeroge. Na mheshimiwa, watu wanasema walikuwa wanakutukia. Wanafanya nini? Na mimi ndio nilikuwa nakutukia sasa hivi. Nilikusema ukweli. Nilikuambia ukweli pale. Na wacha kuongeaga ukweli, mtu awache maneno ya propaganda. Mimi ndio nilikuwa nakutukia zaidi. Na nilikuambia ile kitu ilikuwa inafanya nikutukie wakati ulituita wapi? Na nikakuambia wasi. Mimi unalikuwa umenikasirisha sana. Na unajua uzuri wa binadamu, binadamu awe anatoa mambo yake kwa roho, anaambia ule mtu amemkasirisha wasikilizane ama wakosane kabisa. Niliambia kama mambo yote wapi? Wape. Wewe nilikuambia ile kitu kilikuwa inafanya umkasirisha, na tukasikilizana hapo na ukaapa. Na kutoka siku hiyo mimi niliona umeanza ile kazi ningependa. Kwani nilikuambia umesaidia mehango wapi, utawala bakasi, nikakuuliza unashindangwa nikusaidia Soweto tu, na huku ndio ulikuwa unakuja hata kukura kwa babu yako. Nikakuambia utusaidie tu kwenda kwa radi, utuangalie taitu zetu za Soweto siko namna gani. Ukaniambia utakibia huko. Ulipokibia huko, hatukumaliza mwezi. Wow. Kambura taito 1000 zimetoka. Wow. Mimi mwenyewe sasa nilipata kamo 1000.